Hello, karibu sana. Leo tutajifunza jinsi ya kufanya biashara na kufanikiwa katika maisha. Watu wengi wanajiuliza kwamba nifanye biashara gani au nitaanzia wapi. Lakini ukweli ni kwamba kila mtu Mungu amemwekea uwezo wa kuishi maisha mazuri au wa kuwa na uwezo wa kifedha. Lakini utofauti kati ya waliofanikiwa na ambao hawajafanikiwa ni huu mmoja, uwezo wa kuamua na kuthubutu kuanza. Peter Drucker anasema ya kwamba the best way to predict your future is by creating it. Namna bora ambavyo unaweza ukatabiri kesho yako ni kwa kuitengeneza. Kuna mambo 6 ya msingi ambayo unaweza ukayafanyia kazi ili kusudi yaweze kukusaidia kupata wazo bora la biashara au kitu cha kufanya ambacho kinaweza kukupa fedha au kukufanikisha kiuchumi. Jambo la kwanza kabisa, andika mawazo yote ambayo unayo ambayo yanaweza kukusaidia kiuchumi. Orodhesha mawazo yote hayo katika karatasi au katika simu au katika kompyuta, sehemu yote ambapo unaweza kuyaorodhesha mawazo hayo. Halafu baada ya kuyaorodhesha mawazo hayo yachambue kwa vipengele hivi. Cha kwanza, chambua mawazo yako. Kwa mfano, ikitokea leo mtu akaja akanipa fedha. Je, nitachagua wazo gani ambalo nitahitaji alisapoti kwa fedha hiyo? Akija akaniambia kwamba chagua wazo moja nikupe fedha uweze kulifanikisha, ni lipi kati ya haya mawazo ambayo nimeandika nitalichagua kama la kwanza? Lakini jambo la pili, je, ni wazo gani ambalo linanipa zaidi amani moyoni kulifanya kuliko mengine? Lakini jambo la tatu ni kuangalia una ujuzi gani katika wazo hilo ambalo unalifikiri kulifanya. Ukiwa na ujuzi katika wazo hilo, ni vema sana ukalifanya hilo, maana litakuwa katika ubora kulingana na ujuzi ulionao. Lakini kama huna ujuzi, unaweza ukatafuta ujuzi ili kusudi uweze kulifanikisha wazo lako katika ubora unaotakiwa. Lakini jambo jingine, fikiria ukubwa wa wazo ambalo unalo. Biashara yoyote ambayo utahitaji kuifanya ni lazima iwe na uwezo wa kukua. Kwa hiyo angalia kwamba hiki ambacho nimekifikiri ninaweza kukikuza kwa kiwango gani? Nina uwezo wa kukifanya kikawa kikubwa kwa kiwango gani kulingana na namna ambavyo nimefikiri. Kwa hiyo ukishaweza kujua kwamba hili jambo linaweza likawa kubwa kwa kiwango fulani, hapo una uwezo wa kulifanya na kutafuta ule ukubwa ambao unautamani au umeweza kufikiria. Walt Disney anasema ya kwamba if you can dream it, you can do it. Kitu ambacho unaweza ukakiota au ukakiweka kwenye maono, una uwezo wa kukifanya. Kwa hiyo weka maono makubwa juu ya kile ambacho umekifikiri ili kusudi uwe na kazi ya kufanya kufikia yale maono. Jambo la pili, baada ya kuchambua kwenye mawazo yako hayo likabaki wazo moja au mawili, gawanya wazo lako katika malengo madogo madogo ambayo unahisi unaweza kuyafanya kwa udogo wake. Ukiutazama mlima kwa ukubwa wake unaweza usiweze kuupanda, lakini ukipiga hatua moja moja utagundua kwamba ule mlima kumbe una njia za kupandia kule juu. Na ndio maana mlima wote ule unaweza kuona watu wamefika kule juu. Ila ukiwa kwa mbali unaweza kujiuliza sasa yule mtu amefikaje kule juu? Kwa hiyo mlima unapoutazama usogelee kwanza, piga hatua moja, alafu utagundua kwamba unaweza kupandika. Wazo ambalo unalo inawezekana likawa ni gumu sana, lakini ukiligawanya kwa vipande vidogo vidogo unaweza kuona namna ambavyo linaweza kutekelezeka. Mfano, labda unataka kufungua saluni. Unaanza kugawanya saluni hiyo kwamba itahitaji kiti, itahitaji mashine, itahitaji labda sijui na mimi mnyoaji. Kwa hiyo nikishafikiri hivyo, nikatafuta kiti, nikatafuta mashine, ninaweza nikaweka hata chini ya mti nikaanza kutafuta sasa mteja wa kumnyoa. Hilo ni wazo tu, lakini kumbuka ya kwamba hakuna kinyozi ambaye ni mzee. Lakini Lao Tzu anasema kwamba a journey of 1000 miles begins with a single step. Safari ya maili nyingi au kilomita nyingi inaanza kwa hatua moja. Kwa hiyo kubali kuanzia chini au kuanzia pale ambapo upo ili kusudi uweze kufanikiwa kufika katika hatua kubwa zaidi. Jambo la tatu, anza kwa kiwango cha chini, alafu ufikiri namna ambavyo utakuwa taratibu. Wengi wanashindwa kuanza kwa sababu wanataka waanze
kwa ukubwa, wanataka wajiandae kwa 100% ndipo waweze kuanza. Lakini uhalisia ni kwamba hakuna mtu ambaye yuko tayari kwa 100% kuweza kufanya jambo fulani. Kwa hiyo wewe anzia pale katika kiwango ambacho upo bila kutarajia kwamba nikifikia 100% ya jambo hili ndipo nianze. Nikipata fedha za kutosha kwa 100% za kufanya jambo hili ndipo nianze. Anzia hapo hapo ambapo unaweza kuanza. Mmiliki wa Amazon, Jeff Bezos, alianza kuuza vitabu akiwa kwenye karakana yake tu, akaanza kuuza vitabu mtandaoni. Lakini leo ni tajiri mkubwa sana duniani anayemiliki kampuni la Amazon ambalo ni kati ya makampuni makubwa sana duniani. Anasema kwamba your margin is my opportunity. Ile mipaka ambayo wewe umejiwekea yeye anaitumia kama fursa. Jambo la 4 la kufanya sasa ni kutafuta mtaji ili kusudi biashara yako iweze kuenda. Kwa kile kiwango cha chini ambacho ulikuwa umekichagua kuanza nacho, tafuta mtaji wa kuweza kuanzia hapo. Mtaji unaopata wapi? Kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavifanya. Angalia vitu vya thamani ambavyo unavyo kwenye maisha yako. Mfano, unaweza kuwa na simu ya gharama. Ukawa labda na simu ya 400,000, 800,000, 600,000. Uza simu ya 600,000, nunua ya 150,000. Halafu ile fedha iliyobaki tumia kwa ajili ya mtaji wa biashara ambayo umeifikiria. Lakini pia unaweza ukawa na ndugu ambao unaweza kumshirikisha jambo lako akakusaidia, even though it's very rare. Sio ndugu wengi ambao huwa wako tayari kutusaidia. Lakini pia unaweza ukawa na vitu vya thamani ndani. Uza hata kitanda uweze kupata mtaji wa kuweza kuanzisha biashara. Unaweza ukauza leo kitu ambacho ni kidogo sana, lakini kikaja kukusaidia baadaye kununua vitu ambavyo ni vikubwa sana. Mungu alipokuwa anataka kuwavusha wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, Musa alipomlilia Mungu, Mungu alimuuliza Musa, una nini? Musa akasema kwamba Bwana, mimi nina fimbo tu. Akamwambia nyosha fimbo yako katika bahari na bahari itagawanyika. Kwa hiyo Mungu anahitaji kuona kwanza una nini ambacho unacho kinachoweza kukusaidia kufanikisha biashara yako. Kwa hiyo anza na vile ambavyo unavyo, vitu ambavyo tayari viko mkononi mwako, ndivyo hivyo vitumie kuanzisha biashara yako au mtaji wa biashara yako. Lakini pia ujuzi ni moja ya mtaji. Muda ni moja ya mtaji. Kwa hiyo utaangalia namna ambavyo unaweza ukautumia muda wako vizuri kuweza kufanya kitu ambacho hasa kiko katika ujuzi wako ili kusudi kuweza kupata fedha. Mfano, ukiwa na ujuzi labda wa kompyuta, unaweza ukatumia ujuzi huo kutafuta ajira kwenye stationery ili kusudi uweze kutengeneza mazingira ya kesho kuweza kupata fedha za kujiajiri mwenyewe. Jack Ma ambaye ni mmiliki wa Alibaba alikataliwa sehemu nyingi sana. Hata kiwanda cha KFC pia kilimkataa. Kwa hiyo kila sehemu alipokuwa akienda alikuwa anakataliwa, lakini anasema ya kwamba today is hard, tomorrow is worse, but the day after tomorrow will be sunshine. Akimaanisha ya kwamba leo ni ngumu, kesho itakuwa ngumu zaidi, lakini siku baada ya kesho itakuwa ya kung'aa au itakuwa ni ya mafanikio. Jambo la 5, anza bila kuogopa kiwango cha fedha ulichonacho kwamba ni kidogo. Anza na hicho ambacho unacho. Usitake kuanzia juu, anzia chini alafu upande taratibu. Biashara nyingi kubwa ambazo unaweza kuziona zilianza kwa udogo kabisa, zilianzia chini kabisa, lakini leo hii ni biashara kubwa ambazo unaweza kuziona na ukasema hii biashara imefikaje huko iliko. Arthur Ashe anasema kwamba start where you are, use what you have, do what you can. Kwa hiyo anza na kile ambacho unacho, fanya kile unachoweza, tumia kile ulichonacho. Usitake ufikishe 100% za vile ambavyo unahitaji kuwa navyo ndipo uanze. Kwa sababu ukitaka kufanya hivyo kuna uwezekano mkubwa sana usianze. Kwa sababu kufikia 100% ni uongo katika maisha haya. Lakini unaweza kuanza kidogo kidogo alafu ukafikia kiwango cha juu zaidi. Wengi wana mawazo mazuri lakini uthubutu wa kuanza ndio changamoto. Oprah Winfrey alikulia katika umaskini na alipitia changamoto nyingi sana.
lakini hakukata tamaa katika maisha yake. Leo hii ni kati ya wanawake ambao ni matajiri duniani na ni watu wenye ushawishi mkubwa sana. Anasema ya kwamba turn your wounds into your wisdom. Tumia yale maumivu ambayo unayo kuwa hekima au ufahamu katika maisha yako. Yale maumivu ambayo unayapitia kwenye biashara, yatumie, yatengeneze kuwa ndiyo hekima au maarifa katika kile ambacho unakifanya. Biashara si kwa wenye fedha nyingi. Biashara ni kwa wenye maono, uamuzi, uthubutu na nidhamu. Usiwe mtu wa mawazo pekee, kuwa mtu wa hatua. Kumbuka, maisha mazuri hayaji kwa bahati, yanatengenezwa kwa maamuzi. Leo chukua hatua moja, andika wazo lako, lichanganue, chukua hatua, lifanyie kazi. Na baada ya miaka michache, watakuwa watu wakijiuliza, alianzia wapi huyu?